Apefa, Dr. John Okida, Bishop wetu mpya, Bishop Samuel Karemi na mke wako, our newly ordained ministers of PEFA, viongozi wetu wakiongozwa na Gacheri na wale wajumbe wamefika na MCAs, Wakristo, wakaaji wa Mwea, Ngai ni mwega, na hindi ciothe ngeigia iciara ria mwathani agocwo mwathani agocwo rĩngĩ Bishop wetu Samuel Karemi nimefika hapa kusema pongezi congratulations nataka kusema pongezi for your installation and consecration as the regional bishop for Kirinyaga na tumekuja kuwa washuhuda na Wakristo wengine. Na mimi kasema lazima nifike kwa sababu one, kanisa la Pema ni marafiki zetu. Ya pili, watu ya Kirinyaga ni marafiki zangu. I spend my early life hapa Kirinyaga, nilisoma hapa Kirinyaga High School, kutoka form 1 mpaka form 6. Alafu nikakuwa DO wa Gichogo hapo mwaka 3. Ukijumuisha nimekaa hapa mwaka 9 katika Kirinyaga. Kwa hivyo na hivyo kwenye ndo Kirinyaga, juraji ya kulekea le joke. Na watu ya Kirinyaga mimi nataka kutoa shukurani sana vile mlituchagua. Mkatupatia nafasi ya uongozi. Na ugani thank you. Amukira igalo siyako. Kwa hivyo, Bishop wetu, I have seen umepewa interim certificate ya mwaka moja ujenge cathedral. Ithidi akiona. Ithidi akiigua. Eh? Wa maitho tu wake. Na mudu mugidari mhere yake. Muiko ka muturungo. Yoro. No no murake menyola guikarita ga mutikiwe. No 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 gumenya ne ati akatiguo. No gumenya tondu thabari ndithiagwo ni mundu ki ningi muri andu aitu na kanithoni witu uguo we bishop urukamake tugucarania twarie tukiwa hapa Kirinyaga niseme mambo ya Mwea tunajua zile shida ziko mambo ya snails na panya imesubua kulima sana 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 na tunaona haya sana. Na PS wetu wa agriculture alikuwa hapa engineer Rono na nitaenda kumwambia warudi tena na timu yake ya wataalamu. Lazima tutafute suluhisho ya hizi snails and the rats ambaye nasubua wakulima wa Mwea wa mchele. Number 2, tulilete bolea. Serikali yetu ilipunguza bolea kutoka 7,500 mpaka 2,500. Tunasaidia wakulima wa majani chai, wa kahawa, wa mahindi, wa kila kitu. Lakini wakulima wa mchele hawajasaidika vile natakikana. Kwa hivyo hiyo nikirudi Nairobi siku ya Jumatatu nitafanya mpango ndio pia nyinyi muweze kupata ile bolea ya 2,500 uweze kusaidia wakulima hapa Mwea. Again mumesema mambo ya barabara hapa ndani kwa mchele kwa hii scheme ya Mwea irrigation scheme. Ni kweli iko matatizo. Sio hapa Thiva peke yake katika the whole scheme. Na jana nimeongea na engineer Mwasia ambaye ndio CEO wa irrigation authority na tutakuwa na mkutano hivi karibuni tukipata waziri mpya wa kilimo akishapitia bunge apishwe tutakuwa tukiketi chini na pia na watu wetu wa barabara tukitafuta suluhisho la kudumu katika area hii ya Mwea. Again ningetaka niseme vile mhubiri wa leo amesema, let us not be negative throughout. In the midst of all the challenges there are few good things serikali imefanya, si ni kweli? Tukiangalia mambo ya walimu, tumeajiri 56,000 teachers in 1 year, kitu ambaye haijafanyika katika Jamhuri ya Kenya kwa muda mrefu sana. As we talk now, shule zote zimepata walimu, hata JSS, na tunaendelea.
Again, tulipoingia, tulikuta mambo ya CBC ilikuwa imeleta matatizo. Rais wetu akaweka Presidential Working Party on Educational Reforms, tukasikisa kila mtu. Ndiyo tukatoa mapendekezo, JSS ikae kwa primary school, na hiyo marekebisho inaendelea pole pole, na mambo ya masomo itakuja kusimama. Again, hapa katika kaunti ya Kirinyaga, kuna barabara ambazo zilikuwa zimeanzishwa, sikaenda chini kidogo kwa sababu ya kukosa kulipa makontrakta. Tunapoongea, tumefanya ukarabati, tumefanya mipango ya kwamba tutapata pesa ya kumaliza zile barabara zote ambaye zilikuwa zimeanzishwa, ndio siweze kusaidia watu ya Kirinyaga na watu wa eneo hili. Kwa hivyo hayo mambo tutaendelea tukisukuma pole pole. Tulipata wakati mgumu kwa matatizo ya kiuchumi, lakini serikali yetu tukufu inajaribu kurekebisha hapa na pale tukiendelea. Mambo ya kahawa, serikali yetu ilitangaza 6.9 billion ya kusaidia wakulima ya kahawa wale walikuwa na madeni. Na tunataka mpango kabambe ya kwamba wale officials ya societies, tukilipa hii madeni kama serikali, hawatachukua madeni zingine. Na pia tunafanya marekebisho ya katiba ya sheria ya vyama vya ushirika, ndio tuweke uongozi bora katika vyama hizo. Nimeona pale Kibirigwa kumekuwa na shida ya kwamba watu wameuza kahawa, lakini wale officials wameanza kuweka njia za mkato na kunyanyasa wakulima, mpaka wakulima wanatoka kwa barabara kufunga highway. Siku ya Jumatatu hawa viongozi wakiongozwa na Gacheri watakuja waketi chini na commissioner wetu wa vyama vya ushirika, ndio tutafute suluhisho, na mimi mwenyewe nitafuatilia kwa sababu nasimamia mambo ya kahawa, ndio tuweke pia special general meeting, ndio tunyoroshe mambo ya uongozi wa hiyo society ya Kibirigwa vile tumefanya ile ya Mutira. Kwa hivyo hii ni mambo tutaendelea kufanya, na tutaendelea kulainisha maneno ikae sawa sawa. Mimi sitaki niseme kuzidi hapo. Mimi nitaka tu kuambia vile sheria imesema, viongozi kujeni ground, msikize wananchi wanasema nini. Pana kaa Nairobi, unajifanya unajua, kuja hapa. Si ndio? Na viongozi mkae karibu na wananchi. Wewe kama hapana iko pahali wananchi wako, wewe uko wapi? Si wewe ni mtu ya kuandikwa? Matajiri ya kuandika wewe si ni hao wananchi? Nataka kuambia viongozi wetu, mkae karibu na wananchi na muwasikize na muheshimu maono yao. Mkisikia wakisema hii barabara hapana, wachana naye. Kila mtu asikize tajiri yake. Mimi ninajua tajiri yangu ni nani. Tajiri yangu ni hao watu hapa. Na mimi ndio nasikiaga nikisema wacha tusikize ground vile anasema. Na mimi nataka niseme huyu kashiriki. Kaka kaile tu kaka mkarole wega. Kaka ni katika kiliyado marauga. Kati uwe. Na kati uwaka mashinani. An honorable Jane Jerry, let me commend you. We endelea kukaa na iwa na nchi. Kuja bunge, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday uko hapa. Saturday, Sunday, Monday. Kuja Nairobi, Tuesday, Wednesday, Thursday, urudi hapa. Na diyo mina ona unaperekana na watu kwa sawa. Ukikaa ground uwezi potea. Todugi karania na nuri uwa ole marekate. Kaidi tuwa kani mwa ukanyitirira. Eh? Na kaka nekega katigie dia ruri ni kaka. Kule yangi meshile yohoro wada siya. Kule yangi moha kagira wada siyao. Koro tuye na jaba tuye na shoshia ruri. Kaidi tuwa kaka. Ono kukanyi hita katiri nyama igi hura muku ha. Nekega. Haa, kata katika maturi, yesa? Yesa. Naa, niho mwono haa. Mutika kwa na kiuga. Todu, niture dato, guli ya meshi la yu horo wa nyobeno itu. Kati huo? Nandu matagereka, nandu mahatiririo. Nandu shira wa nyobeno itu uge shiruo. Mudu likora uole mwena wa adwa itu. Na ningweda joke liye sene tamura goga kwa mwono onake. Onake neja ba ito ya ruriri. Ene, ikana kakwe nandu. Aikara kwe na adu wakamadhikiriria, kamadhikiriria, ulea marauga. Kogu idwe, kaida kalea kare kija, netulea lia. Tuko wakato kakemwe na adu wa moya, tuwaro ora ali. Ngani ali, he, uchiyoli, habai mutige. Kati huo, uwe ule, nwe hoke moro ule. Kamutike na agamu ya kahida kakija.
no ndirarora raikia darume druveni uguo karora mundu kamwikira kabiru kamugariura karora ne demukudi horo kahida akinya kaati umurienda eni tone ni jikaraga na ndo aya gatha kamathikiririo la maracira kamenya ndeto citu ciemetha ini ri we uyu no tukwihoke weli no urugame na muingi biu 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 kana ureciri horo anda yaku maundu macio ni tukwenda kurora muno tugithi hara turorete nigetha tugie na tongoria piu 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 tuena hakika ati mundu ucio ndagatiganiria andu aria mamuhete wira na ni arikaraga akiaragia nao na akimacaragira akimenyaga uria marenda nigetha maundu maitu mathie na mathie wega na njirire turenda uguo andu amwe anie ni ndakena muno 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 na Bishop Waihenya umesema uko na sherehe ya kanisa unasema ati barua ya ndiko hakuna haja barua wewe ni bishop wewe ni mzee wetu hiyo ni amri si ndio ama iko haja barua hiyo utaniambia ni saa ngapi tu unatutaka tutakuwa hapo tutakuwa hapo na mke wangu sababu si huyu ni askofu ni mzee wetu sasa mzee akishaongea iko mambo mengine sisi ni watu wa wanyenyekevu sisi ni watumishi sisi tuitugata sia muige bishop wale kuaria na muthuri wa miaka yao ri kuri uruge wa kuria ati marua riu muthuri wote muri anyandikire marua riu ni na demu du uru munini ndi ati jage ndikire marua maki ine muthuri daririe aria kuri ndunge ata agency pia sisi tunaheshimu nyinyi hiyo mnasema tunasikiza na mumeongea agency na tumesikiza nyinyi na mimi nakubaliana na presiding bishop tafadhali Gen Z, my children, my sons and daughters, we have heard you. You have spoken clearly. What you have said needs no full stop or comma. It's clear. Lakini sasa mkitoka wakora wana hijack mambo yenu wezi wanaanza kuiba mali ya watu si ndio? So we want to ask the Gen Z, you have spoken, we have heard you. Please don't allow your protest to be hijacked by criminals, people with the criminal intent to steal property, to destroy property. I think what you have said is now enough. You don't need to say anything more. Rais amesikia, serikali imesikia, kila mtu amesikia. Sasa wacha tuongoje action ile itaendelea so that we don't get something that had good intentions hijacked by bad people, by people with criminal intent to take advantage, to loot property, to damage property, to cause mayhem. It is not right. Nikimalizia, County Commissioner and your team, I want to thank you for the wall on alcohol. Tuendele. President aliongea tukiwa pale Nyandarua, the instructions are clear. That war must continue. Please sit down. Tuthi na mbere na kuhana na joye ibango. Eh? Tuthi na mbere. Eh, jo hiyo ni ratu twali te uru. Kati guo. Turari hakuye gute ciana citu. Imwana citu irakomaga metaro. Ukona ke mwana kiega kina hinya. Kiikitie kaire tugathaka, kiorire johine. Muire tu akomete gitanda, ke mwana ge akoma rungu. Ucio ni mugati orimo. Ni uri mugati orimo. No kuma riu njohi ino yathira twamithondeka ri ukona anake ni methambire ni atheru ni ega na inyu ahikia itu anake amagithamba magicoka ri mukimathiathiire katiguo yes mumamukire so the war on illicit alcohol that the president asked me to lead is on and every county commissioner and his security team if you don't do what is supposed to be done we'll hold you accountable na mtu akikwambia ati hii vita imesimama na simu mwambie hapana andika barua mambo ya orders from above iliisha tunataka kama wewe unataka kubadilisha ile sheria tumesikizana weka barua weka muhuri iweke kwa file ionekane aliyesimamisha vita dhidi ya pombe haramu na bangi ni nani lakini simu tu akupigie simu oh mimi ni mheshimiwa fulani oh sijui tumeongea na waziri amesema basi funguliwe. Don't listen to that kind of nonsense. Hiyo ni vitu ambaye hawezi kubalika katika hii Kenya tuko naye.
The president and I are clear ya kwamba hii vita dhidi ya pombe haramu na dawa za kulevya lazima iendelee, ndio tuchunge watoto wetu na tuwatayarishe kesho yao. Hau no homoria ndo moya. Tudie na mbere. Tutigashoke na thutha. Na mundu wothe ongegeria ucokia njohi njuragani. Ucio ni thu itu. Na ndemere mundu wothe ongeciria njohi onwe coke urage ciana citu. Onawe ciana ciaku itikona thayo. Turari haraka ngai turathika andu 23. 23 people. Iligare mwe itura rimwe twari au nanye na gacagua twari au na gaceri twari au na murango mishi 23 berera sikarete hau atigucuke gutwike ati mundu nwe ciria ati johio nwe coke guku nigetha yoke urage ciana citu na we ni uteti wina guotare na kuri uri wa mbeca nyanya ati johio coke ati ciana citu ithire atiriguo nyomba yitu ikorwo itari na hinya atiriguo tunyihanyihe turamwonera itini nyue turamwonera ke neo nie wito kwibirira igire ciaria maitu cia joi kiaria jaragia ndina ruo ruingi muno oroine yako nyinaga caguo yo kwa kwibirira ya joi utire muci utare dhina ni horo ama kwa uwe mundu na gatwire ati bare yo ati nwetigarwo nayo tukuhura na njohi njuragani na factory iria irarugaga njohi yo irahingurirwo ni turaugire ihingu tutikwenda andu mwakuruga thumu guka kwenderia andu aitu na tutingimetikiria na gutiri hindu tugetikira koguo ni njuge andu amwe athengio muno ni ndacokia ngatho nimukwenda kuona kairi tukaraka ndugagira Nemukoi. Oka. Etago ajiku. Yada musha yada mona la yashiku. Ai gira boxi gitigara na shiku gimweta wajiku. Kato go diya. Akana na nyoshi ku ai gira boxi gitigara na horo ake. Na idi mutike ne pasta. Nimuko da mugai dia da keke mwe. Salimia. Bwana asifiwe. Amen. Our deputy president, our presiding bishop and the entire leadership of PEFA Churches of Kenya and our newly bishop elect Bishop Karemi and your spouse and your deputy, we want to congratulate you today. May God guide you, may God give you strength, and may God give you the territory. Amen. And the ones who are our reverends today, you are very important in governance of the church because nyinyi ndio wale wako huko mashinani, kule kwa village. And you talk to the people. What we say is that the church and the government, we serve the same people. We serve the men and the women. And we also pass on the roads they have talked about. We are also the farmers. And therefore, as our bishop has given the word, that you have been given that ordination, not for the namesake, not for status, but for service. To be able to stand up for your people and speak the truth. Be courageous. That's what we have been told. Obey diligently the word of God and preach it as it is without diluting it. Be firm and stand for the Church of Jesus Christ. I always say I'm not ashamed of the gospel of Jesus Christ because it is the one that gives salvation and it is the one that changes and transforms life. When we speak about this alcohol and drug abuse, you must be in the front line.
You cannot go and watch our children and our generation destroyed when we are everywhere in this Kenya. And that's why we have been asking the church, our presiding bishop, and I'm very thankful to the PEFA churches. They have opened the doors to these young people, the ones who are lost. Let them come there. Feed them with the word of God. Feed them with the bread of life and also the physical bread. Clothe them, clean them, and you will have a good church. Because those young people you see out there, they are our children, are they not? They are the congregation of the future, and therefore we must teach them the right thing courageously, diligently, and congratulations to all. Thank you very much. Asanteni sana, Askofu Mkuu, sisi nataka kuomba ruhusa kwa sababu tuko na mkutano Nairobi. Maybe Rose tukiambiwa tupeane zawadi kwa askofu ndio tupewe nafasi tuweze kukimbia kwa sababu tunangojewa Nairobi. What do we do? Karibu sana askofu iliweze kupokea zawadi kutoka kwa Mheshimiwa Naibu wa Rais.